Mheshimiwa Dennis. Aya, wacha ni mkaribishe Mheshimiwa Clive Gisairo aka abantu bamumachoge mbiyamole mbiyamole nande muratu sasokera rero ntori ko rukenda mbiyamole umutaete ko yeri barongo tora uga turusiboge tutu twekira. Right honorable Raila Moro Dinga, Stephen Kalonzo Musyoka, your excellencies the governors, waheshimiwa wabunge wenzangu, MCAs, na watu wote wa machoge burabu, wairire. Asama lieta yonkuru kuklifu mbane, gisairu. Wogetutu abakundu kengoko. Otuwa chira alero. Kubabuatesi, korosi eskuru. Mheshimiwa Raila, tumeshukuru sana. Mwezi uliopita, ulikuja kwenye constituency yangu na ukatusaidia katika ujenzi wa kanisa. Leo tena, umekuja, tumeshikana, tumeanzia pale kanisani, sasa tumefika hapa kuona kwamba watoto wetu wanapata mahali pazuri kupata elimu yao. Tumekuja hapa kwa sababu ya urafiki mzuri tulionao na mjumbe wenu Obadia Barongo. Huu ndio uhusiano mzuri ambao tunasema kama viongozi wa Azimio tuendelee kusimama pamoja na kulinda uwanja wetu. Mambo ya wewe ulichaguliwa Azimio alafu unasema unakimbia mahali fulani kupewa maendeleo ilhali umepewa pesa ya CDF, umepewa pesa ya kera, onyesha wananchi umefanya nini na hizo hela. Mambo ya kusema kuna hela zingine mahali fulani, kule ni kuwahadaa wananchi. Mheshimiwa Raila, pale Nyamira, nimebaki pale na Rene, tukilinda Ulingo. Hapa Kisii naona sasa ni Mheshimiwa Obadia na Kiba. Waliotoroka hatuna uoga kwa maana walio tuliobaki sisi ndio vijana. Tunayo nguvu ya kulinda upande wetu wa uwanja. Hatutatishwa. Nchenu olimu waiguna atebio yonde konyoro chakire kuganga kuru Kisii County agocha Nyamira kugambororo. Nkamotebya ira nego chaga arolenga kibakubwatira na Simba bakonye Kisii County. Tari boyo. Baro si Kisii na intutoro si Nyamira gusi Yesu kemutu. Tari boyo. Ekero tugo tarira na twatarira na buna natarira barongo iga bundu musani. Teri njengo cha komotebi nkike bana teko baga. Iga gonchika mubwatesi abantu babu machoge banyora magendero. Na inche kerungwa tenga nari na amuchika bunu musani. Kwa hivyo viongozi kila mtu, fanya kazi mahali ulichaguliwa. Mambo ya kutuambia we ni kiongozi wa hapa na pale, hakuna kitu kama hiyo. Mambo ya kuregarega hatutaki. Na baba getutu toleko. Sitaongea mengi. Leo tumekuja hapa, tushikane mkono, tutengeneze shule yetu, watoto wetu wapate elimu iliyo sawa. Alafu huyu kijana mwenzangu, we are the same age. Tafadhali, watu wabu machoge, hapana kuachilia yeye. Haku imara kwenye msimamo. He has never wavered. Protect him as the abagetu to protect me. Mungu awabariki wabu machoge. Gokera Clive Gisairengo kumwa